Nahodha wa timu ya taifa ya ndondi almaarufu Hit Squad Boniface Mogunde alimshinda Abedin Amarugu wa Morocco kwa ubora wa alama kwenye pigano la nusu fainali la uzani wa light middle na kufuzu kwa fainali ya mashindano ya Bara Afrika yanayoendelea mjini Kinshasa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Elizabeth Diego na Clinton Macharia ndio mabondia wengine waliofuzu kwa fainali. Abedin Amarugu alijitahidi vilivyo licha ya kulambishwa sakafu kwenye raundi ya pili kwa Boniface Mogunde akishinda pigano hilo na kufuzu kwa fainali. Mogunde sasa atachuana na Nesta Duwarugira wa Burundi kwenye fainali. Hii itakuwa mara ya pili kwa Mogunde kuchuana bondia huyo wa Burundi baada ya kumlemea miaka miwili iliyopita kwenye mashindano ya kanda ya tatu mjini Kinshasa. So sasa hii tunafocus kwa finals, bado naenda kupata mtu kutoka Burundi na nina imani bado hii finals naichukua, kwa sababu yeye ndo Mwenyezi Mungu amenipatia nguvu, amenipatia kila kitu ambayo nimefanya, zoezi yote nimefanya, jasho yote yenye nimetoa kupitia kwa makocha wangu, kupitia kwa ngoa mimi mwenyewe, na imani itaenda to west. Mogunde Elizabeth Diego na Clinton Macharia ndio mabondia watatu wa Kenya waliofuzu kwa finali kutoka mabondia wanane waliofuzu kwa nusu finali. The fight was tough. I was fighting against a hometown girl which all favors were to her, but I used my experience to beat her. So she was so powerful in her punches, so I was like trying to keep her at range, scoring with more punches and moving around. Matokeo hayo ni ya kuridhisha kwa kikosi cha Kenya, kwani mwaka uliopita mabondia saba waliofuzu kwa nusu finali walipoteza mapigano yao mjini Yaounde, Kameruna.